tunavuka, ya msingi twayaga. Sadaraja tunavuka, na kidato twajiunga. Sadaraja tunavuka, mbele sisi tunasonga. Aste aste tunavuka, tunataka siku soma. Karibuni za shuleni, shule hii ya fahari. Wow! Jisikieni nyumbani, darasani jisitiri. Kwa furaha kifani, kwa masomo tutayari. Tuaingia darasani, maisha tutayari. Ni sisi, ndio sisi tumefika. Na Washamba, Washamba. Eish, waone Washamba, marinda jabuibui. Waone Washamba, hata wajitambui. Zinaudhi zenyu rinda, figa zenyu hazitoi. Zivuweni hizo rinda, mvalie kama sisi. Tumekuja kwa masomo, na mapazi sio hoja. Mmekuja kwa masomo, na ushamba utakoma. Tumekuja kwa masomo, na sio kuchwa Washamba. Nye mabinti Washamba, sisi sio Washamba. Washamba, ni nyinyi. Washamba, ni nyinyi. Washamba, ni nyinyi. Eish, punguzeni makelele, msifanye hapa soko. Punguzeni perepepe, ni ya nini soko moko? Mwalimu tahangaika, wenzetu wanatutesa. Tulipa tapapatika, shimani wanatutosa. Tazameni yetu miguu, vile inavyopendeza. Kitembea yetu miguu, bila shaka yaangaza. Kiketi yetu miguu, sio siri yapendeza. Tuwarembo merembeka, sisi sio kama hawa. Kuvalia rinda fupi, msidhani ni urembo. Hatuvai rinda fupi, wala kujitia mapambo. Mwavalia rinda fupi, na hata mna umbo. Ni yetu kwa ufupi, tuko hapa kwa masomo. Sijaribu kejeli, tuwaeleza ukweli. Mmekuwa wakati, tumekuwa wajasiri. Hapa tukabili, mmepagawa na akili. Nasi twajitahidi kujikinga kwa misuli. Siwaponzi hawa dada, hawa ni madada zenu. Kiwaponza hawa dada, ni damu amekosa. Mwalimu mekusikiza, vizuri mekusikiza. Tumewacha sokomoko, na sasa malumbano twakomesha. Mavazi sio masomo, twafungua ukurasa, ukurasa wa masomo. Maadili twafuasa, hatutaki domo domo. Hadi hapo memaliza, darasani sasa twende.